na a young lady hapa hivi alikuwa anatuma anaitwa Shiro alikuwa anataka kutuma message akwambie ili usisikie tu kutoka kwetu usikie kutoka kwao wenye wamefurahi. Hello. Salama sana, naongea na president. I'm Anne Wanjiru Mwariri. I'm so happy, I'm super excited. Kuna baridi lakini tunakazana, job ni mingi because of you. Thank you all so much. Tungefurahi sasa kama ingekuwa video call. Nikuone. Alafu ninaomba alikuwa amesema ati ni 11 days. But sasa ungeongeza 11 zingine. And another. Na ingine na ingine tungefurahi sana. Sio kwa sababu ya kukataa lakini na yule anataka kuhakikisha tumefikia vijana many as possible. Tukubaliane tu tuanze hivi kwa 11 days alafu vijana wengine wafanye 11. Alafu sasa wewe Shiru uone another 11. Yes. Ndio hii pesa tuweze kusambaza katika kila nyumba katika matura moze. How mono. Thank you so much. Alafu mimi nataka kukuona live. Ningetaka kukuona live. Eh, we need to talk like we have a lot of things to talk about. Yes. Ngoja kidogo acha nitaona. Alafu wakazi wa Elbagon they are so grateful. Ati? Wakazi wa Elbagon wanashukuru sana. Ma? Wa warufaga ni makenete mono aikali yago ko ni ma, ni akenu. Mono guys. Genu fio fio na ile tu ni yake nuna urathimo ni mwathani asanti ah asanti ah ntokoi